Akizungumza kwenye kongamano la wagombezi na viongozi wa chama hicho na chama cha Jubilee, kongamano lililoandaliwa mjini Funyula, kaunti ya Busia, Namwamba amepuzilia mbali madai kwamba kaunti hiyo ni ngome ya upinzani inavyodaiwa na viongozi wa mrengo wa NASA. Namwamba alitoa changamoto kwa mgombezi wa urais wa NASA Raila Odinga kuheshimu viongozi wa magharibi. Na wale wote ambao wanataka kutembea na mimi katika hii campaign, niko tayari kufanya kazi na mtu yoyote wakati wote, na tutakuwa pamoja na nyinyi wanaleba kama kinara wa chama cha leba, that we have no apology or explanation to make to anybody over our decision to support the re-election of President Uhuru Muigai Kenyatta. Na mtazamaji, ni wakati wa mapumziko mafupi na kisha tutarejea na taarifa zaidi mkiwa makala ya Tembea Kenya, ambapo hii leo tunazuru kaunti ya Kwale.